Hello guys, welcome again to Kisii Emba TV, and today we are coming live from Ibacho in Kisii County. So guys, hapa kuna mambo imekuwa ikitrend kwa mtandao, tukaonelea ni vyema tufike kwa boma yenyewe angalau tuweze kusikia kutoka kwa wana kijiji ama wenye boma wanatuelezea. Kuna clip fulani imekuwa ikitembea mtandao akisema ya kwamba mwanamume mmoja alichoma nyumba yake na akachimba kaburi kwa nyumba yake. Enda ikawa alikuwa na nia maybe ya kujiua ama ni mbaya. So yani huku nje kuko na mambo mingi sana. So niko hapa na mwana kijiji mmoja atatuelezea, sijamjua vizuri, atatuelezea yeye ni nani, ndio at least atuelezee kulienda aje ama nini ilifanyika katika hii boma. Habari mzee? Salama sana. Asante. Kwa labda mtazamaji ambaye hakujui, ningependa umwambie unaitwa nani, ni nini kilitokea kwa hii boma? Mimi naitwa John Machuka Musioma. Hapa ni nyumbani. Huyu mwenye kufanya vitendo hii ni mtoto yangu, mtoto wa ndugu yangu. Sasa ilikuwa siku ya chuma, asubuhi sana. Lakini kuanzia huyu kijana alikuwa anatumia pombe. Huyu kijana sio mtu mkubwa sana, lakini yuko na bibi na watoto karibu watatu hivi. Sasa huyu kuna siku alipatikana na bangi. Na alikuwa na wachama wengine masabiki yake. Sasa mu assistant chief akacha akagundua chief. Wakati aligundua wakati huyu kijana alienda wakaandika nini? Wakaandika signpost ati wachakoa. Wachakoya. Sasa hiyo nini signpost, chief mwenyewe alikuja akanipigia simu. Akaniuliza kuna nini, kuna signpost iliweka karibu na nyumbani kwenu huko. Inafanya nini na inamaanisha nini? Sasa hapo nikamwambia sichagundua hayo, wacha nienda akanituma paka nikakuja kwa huyu mtoto. Kwa huyu mtoto wa ndugu yangu. Sasa kuingia huko nikakuta kuna walikuwa na kama watu wa sita hivi. Lakini vile niliwaona, nikaona ni kama wanaonekana walevi. Sasa hapo nikajaribu kusungumza na wao, lakini hawakuwa na nia ya kukubali kusungumza na mimi. Sasa hapo ndio sasa niligundua kuna kitu fulani hapa. Ngajaribu kuuliza huyu kijana, kwa nini mnakaa namna hii na mnaonekana kuna pombe hapa, kuna nini hapa? Nikauliza wao nilikuja kuuliza mambo ya pombe au mnakuja kuuliza, unajua vijana vile wataweza kukufanya nini kukuuliza, kuongea. Sasa hapo nikawaacha nikaenda. Nikapigia mwanini chief simu nikamwambia nilienda nikaona hiyo sani potiko. Na nilijaribu, kuna wachama wengine walikuwa huko, lakini si wajua machina yao. Nilijua huyu mtoto yetu peke yake. Sasa hapo ndio sasa nikaonekana nikijisiti kuongea na wao, tutaweza kukosana na wao. Sasa nikaacha nikaenda nikapigia mgambi chief simu, akakuja saa hiyo. Alikuta hao watu hapa kwa hiyo boma. Chief mwenyewe ni mtoto yetu. Sasa akawapiga. Aliwafunguza. Sasa huyu kijana ndiye alikuja akakoa, akaonekana sasa amekuwa kwa simu. Sio ndaweza kuita kwa simu. Hiyo akazidi sasa. Akaongea hata watu wake, akafunguza bibi yake, akamgusa hata watoto wake. Akabaki yeye kwa poma, yeye peke yake. Sasa ikifika ilipofika saa 12 ya asubuhi, sasa huyo kijana akaweka akatoa hii nini maendi sijui vitu ya watoto marangeti ya kulalea, akaweka moto. Sasa nyumba ikashika moto. Yeye kwake huko sijui alichimba hiyo simu wakati gani, hiyo kaburi kaburi wakati gani. Akachimba akaweka hata kamba ya kuchinyonga. Sasa ikifika asubuhi ndio niliitwa, nikaambiwa kuna moshi huu kwa upande wa huyo kijana Mubisa, anaitwa Mubisa. Kukucha hiyo saa 12 nikakuta ni yeye peke yake, sasa yeye anashughulika hapa. Hello. Hello. Mbiyande karatika kingu kwa nani na watu wa media. Karatika. Bono, sasa ndio sasa nilikuja nikaona yeye anashughulika tu kusanya
mambo ya hii nini hii viti marangeti anachukua kwa ile nini nyumba aliweka moto. Sasa nikajaribu kumuongeleza akanikimbisha na panga. Sasa nikatoroka. Wakati nilitoroka nikakuta vijana wa ndugu yangu na watoto wangu wakakuja na panga na nini wakafungusa yeye paka akaingia kwa nyumba yake. Akajaribu kuingia hiyo shimo. Ile shimo ile alichimba. Alichimba ndani ya nyumba yake. Sasa hapo nikapigia nini chifu nini simu akakuja na watu wengine. Sasa ndio walimtoa kwa nini kwa hiyo nyumba. Wakamtoa inchi hapa lakini tulimpiga kidogo kidogo akaberekwa kwa serikali. Na labda nikuulize hiyo signboard wakati alikuwa ameiandika enda ikawa mlikuja huku mkamkarisha mkamuuliza anamaanisha kusema nini? Sasa alikuwa mkali. Ingekuwa rahisi kuzungumza na yeye. Alikuwa mkali sana. Na labda wakati sasa alianza kuwakisha nyumba hakukuwa na wanakijiji angalau wangekimbia waweze kuokoa nyumba. Ah, wanakijiji hawa kwa ilikuwa asubuhi. Saa 12 ya asubuhi. Sasa naonekana watu wachamuka bado. Ijapokuwa sasa hawa majirani yake ndio walikuja lakini walikuja wakati tayari amechoma nyumba. Amechoma nyumba. Na labda wewe unasema huyu ni mtoto wako ni kama sasa mtoto wako. Enda ikawa kutoka nyuma amewahi kuwa na tabia ambazo zinaonekana ya kwamba ni mtu anafuta bangi? Hapana. Huyu kitu ndaweza kusema alikuwa pombe ndio alikuwa anakunywa wakati alikuwa shule. Amesoma shule ya Msocho huko na ni mtu anasoma tu. Hata mkiangalia hii machengo ni shule aliweka hapa. Japokuwa mambo ya corona ile wakati iliingia ndio shule imefungwa sasa karudi chini. Hii ni shule amechenga. Kwa hivyo ni mtu alikuwa na akili. So hii ni shule yeye ndiye amejenga. Ni shule amechenga. Watoto walikuwa wanakuja hapa. So tuseme ni msomi, ni mtu yani msomi. Ni msomi tu. Na hapo awali umesema ya kwamba kulikuwa na bangi. Ilipatikana, wakati ilipatikana mulijaribu kuongea na wao vijana, wao walikuwa wanawaelezea aje? Sasa kuingia hii poma huyu kijana alikuwa mkali sana. Kwa hivyo hakuna mtu yote unless alikuwa ile masabiki yake wanakunywa naye. Ndiye angekuwa alikuwa na fence hapa na mabati. Sio rahisi kufanya nini? Kuingia. Ukiingia hapa kuna maswali watakuuliza kwa nini unakuja, kwa nini unakuja kufanya nini? Tuseme alikuwa na marafiki ambao walikuwa wale wamesoana wanakunywa hiyo kitu. Na pale ulisema chifu alipokuja ulimchapa. Je, alichapwa peke yake ama na hao vijana wengine? No, walikuwa na hao vijana wakati niliambia Mugambi alikuja akakuta hiyo meeting wako na meeting yao sijui. Sasa Mugambi na ilikuwa jioni hivi. Sasa akafungusa wao akatoroka. Hiyo kisha kikafanya nini kikaisha lakini huyu mwenye poma huyu kijana ndiye alizidi kuendelea. Wakati anaenda aligombana hata watoto wake bibi yake akatoroka aenda na watoto. Na pale kwa nyumba nikiangalia nimeona amechimba kaburi. So nia yake ilikuwa gani wewe kama mzee wa kijiji ukiangalia? Sasa wakati nilikuja kuangalia hii kitu na kufikiria alikuwa anafikiria nini niliona wakati mwingine alikuwa anataka kuaita kunyonga na watoto wake na bibi yake na yeye achinyonge. Hiyo ndio kitu nilionelea alikuwa anafikiria. Sasa kufikia saa hii labda chifu amewaambia aje? Chifu alisema atakuja kufanya barasa wakati tuko na matanga ngine kwa hii nini kwa ile proti hapo chini. Sasa chifu akasema wacha tumalize hii mambo ya matanga alafu afanye barasa ya kuelimisha hata wengine hawa wanakaa hapa. Labda kuna vijana pale nje wanakutazama ambao labda aenda ikao wako na hiyo tabia ya kufuta bangi ama labda mwingine yani ako na stress. Labda anafikia kufanya jambo mbaya. Ni nini ungependa kuwaelimisha wewe kama nini mwana kijiji ama mzee? Sasa kitu nitaweza kuambia vijana ama mwenye kujaribu kukunywa hiyo bangi hata pombe. Hii pombe wakati wangu niliona kuna pombe ya zamani na pombe ya saa hii ni tofauti. Sio pombe ile watu walikuwa wanakunywa. Ni kama sumu ama kitu kingine kitaweza kuharibu akili ya vijana. Na wakati pombe ilikuwa na kunywa watu walikuwa nakunywa ni watu kama kusidi kuanzia miaka 40 na zaidi. Sio kijana wa miaka 20
Hapana. Mm-hmm. Ukikunywa hiyo sasa huyu utaharibika, hakuna kitu utafanya, ni kuenda kufungwa chera ama ukufe tu. Mm-hmm. Yeah. Na hiyo sasa ndiyo kufikia leo hii. Mm. Huyo kijana kuna hatua labda serikali imechukua ama chifu wa kijiji? Eh? Kuna hatua fulani chifu amechukua ama huyo kijana kwa saa hii ama kwa sasa tukiongea? Sasa chifu alichukua hatua ya kupeleka huyo kijana kotini. Mm-hmm. Sasa hiyo ndio chifu alichukua. Na wakati atafanya balasa, ndio sasa tutaweza kutambua hatua gani itaweza kuchukuliwa. Mm-hmm. Kwa wale wengine walitoroka. Mm-hmm. Ama wale wengine wataweza kuwa suspect. Mm-hmm. Yeah. Na katika mila na desturi ya Wakisii, kuchimba kaburi na kuanga ni kama kitu mbaya. Mm. Ama kufunga kamba. Pale kwa nyumba tukiangalia kuna kamba na kuna kaburi. Sasa nyinyi kama wazee, huwa inakuanga na ishara gani? Hii sasa ni mbaya sana. Mm-hmm. Kwa Mkisii ama kwa wenye kijiji. Mm-hmm. Ni mbaya sana. Mm-hmm. Hata sasa hii inapiti wenye kijiji. Mm-hmm. Wasayane, yani wakuje pamoja. Mm-hmm. Waongea habari ya hii. Mm-hmm. Kwa maana ni mbaya, ni mbaya sana. Mm-hmm. Kuchimba kaburi ndani ya nyumba. Mm-hmm. Ni kitu mbaya sana. Mm-hmm. Yeah. Na labda hiyo nyumba unafikiria hiyo mila, unajua bado Wakisii wako na mila yetu. Yeah. Bado watu wataishi hiyo nyumba na inachimbwa nini kaburi? Sasa hii ijapokuwa itaweza kulingana vile mnaamini. Mm-hmm. Mm-hmm. Kuna utaamini tu Mungu. Mm-hmm. Kwa maana huwezi kusema ati kitamaduni kitaweza kuzuia mambo ya kifo. Hapana. Mm-hmm. Mm-hmm. Ni kuamini ati utaishi. Mm-hmm. Na Mungu akusikie. Mm-hmm. Alafu uishi. Lakini mm-hmm. kwa mila ya Kikisii. Mm-hmm. Yeye alifanya vibaya. Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa kuenda kufungwa hili nyumba, sasa ni kumomoa hii nyumba. Mm-hmm. Aita tusindikize nyumba ichengwe nyingine hapa. Okay. Yeah. Watazamaji, mmesikia kwa ango ya huyu kijana ambaye alichoma nyumba yake na akachimba kaburi kwa nyumba yake na kisa akaweka kamba hapo, enda ikawa alikuwa anataka kujinyonga. Nao baba, tukimalizia, kuna wale viongozi wanakutazama. Tunaona hii ni boma, mama ndio huyu amefukuzwa, labda ako na watoto. Kurudi enda ikawa itamkalia ngumu juhana nyumba ishachomeka. Ni nini ungependa kuomba waisani ama watazamaji ambao wanakutazama saa hii? Kitu ndaweza kusema ni usaidizi tu. Mm-hmm. Kwa maana hii poma sio bome itaweza kujisaidia yeye yenyewe. Mm-hmm. Lazima sisi tupate kama hawa wachumbe wetu, wakubwa wetu watusaidie. Mm-hmm. Ili watoto hawa wapate nyumba kama hii. Mm-hmm. Hata chakula kuna, alichoma kila kitu. Mm-hmm. Ndani ya nyumba. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa nadani kama wasimiwa wetu. Mm-hmm. Watuone serikali. Mm-hmm. Tuonee huruma. Mm-hmm. Onee hawa watoto huruma. Mm-hmm. Na bibi yake. Mm-hmm. Kwa maana maybe huyu kama amechukuliwa anaenda kufungwa. Mm-hmm. Akifungwa kama miaka 10. Mm-hmm. Sasa na hii boy itakuwa shida. Na alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto watatu. Watatu na ni wachanga mkubwa. Uh-huh. Iko darasa la standard 7. Uh-huh. Yeah. Ni wadogo. Na kijana alikuwa kama miaka ngapi hivi? Kijana anaweza kuwa kama 40. 40. Eh. We, watazamaji mmesikia, yani ni uchungu sana. Ndio siku zote tunasema ya kwamba waisani tunawaomba angalau muweze kusaidia hii familia. Kile kidogo kunacho kitasaidia hii familia. Ndio mama juu sasa mke wa hii boma yupo. Nyumba ishachomwa, ilichomwa na kila kitu, hawana anything. Ndio maana tumekuja kwenu tunasema kama wewe uko within Ibacho na kuna maybe hata kama ni nguo, blanketi, yani kile kidogo utakuwa nacho uweze kufika kwa hii familia. Ukifika Ibacho hapa hivi any mahali popote Ibacho, ulizi unataka kuenda mahali nyumba ilichomwa, utaweza kuelekezwa na utafika kwa hii boma. Na kile kidogo utakachochangia hii familia, tutasema ni asante. Kutoka kwetu tunasema kwa heri, tuonane. Asante.